Okay, si wacha mimi niende. Uh-huh. Eh, kazi ikimalizika nitarudi, si ndio? Ni sawa ile. Eh, ni ni tutaonana. Nakupenda. Na pia mimi nakupenda sana. Take care. Okay, you too. Haya. Eh. Haya. Hey, hey, ngoja kidogo. Nini? Acha nikuletee. Mm. Sasa, nataka hizi okay. Condoms. Hey. Sasa mambo inezaenda kuharibike. Kwa hivyo hata hey, nimeona unanijali kwanza wewe. Hey, unanijali. Thank you so much. Thank you so much. Kwa hivyo tunajua kwamba mambo inaharibikanga. Yeah. So unajua mtu anaingianga kwa temptation eh? Eh, hizo temptation hizo nataka ukiingia uingie na hizo. Ndio sababu nakupenda sana sana. Hey, umesikia? Hey. Sasa kutenye tutafanya. Hey. Utanipea temptations inaja kuja tu once. Moja inanitosha. Nitolee moja. Na mimi mambo ikikuja huku yaharibike ni uijishughulikie. Lakini kupatie? Wewe unabaki nayo? Ya nini? Si juu. Si hata unaenda upande wa. Wacha ikae. Hiyo safari hata sitaki. Wacha hiyo safari ikae. Ah, enda. Kwa hivyo unataka kuleta watu wengine kwa hiyo basi. Enda. Unataka kuleta wanaume wengine kwa hiyo basi. Hiyo safari nakwambia siendi. Ai wacha ikae, wacha ikae. Kwa hivyo kuna mahali. Wacha ikae, wacha ikae. Kama nitatoka hapa alafu wanaume wengine wakuja hapa. Mama, hii ni emergency yangu si yako. Hata mimi niko na emergency. Kwani mimi nikikuwa na yeye tupe uko na emergency? Niko na emergency na mimi na. Wacha, wacha emergency kitupata, kitupata hapa sisi mimi na wewe. Si tunaweza anza sasa. Mara moja. Haina shoga.